Ambayo maendeleo na Wasafi Media, lengo hasa ni kwenda kuzigusa zaidi ya familia 1000 walemavu, yatima, wajane na wahitaji. Imekuwa ni utaratibu wako Diamond Platnumz Simba, mkurugenzi wa Wasafi Media, kufanya matukio kama haya. Tumeona mara nyingi mnafanya Tandale, lakini sasa hivi imekuwa ni kubwa zaidi, tofauti na mara nyingi ambazo tumekuwa tukifanya. Msukumo hasa umetoka wapi kuweza kufanya kwa ukubwa tofauti na mambo tumekuwa tukifanya mwanzo? Nafikiri kwanza inaanza kwenye nia. Unajua, kwa bahati nzuri sisi tumetokea katika familia maisha magumu sana. Kwa hiyo kitu yani sisi maisha magumu au ndugu zetu wa chini yani ndio nyumbani kwetu. Sasa tulianza kuwatua tofauti kulingana na uwezo tuliokuwa tuko nao. Mwenyezi Mungu ametubariki, ametujalia taasisi. Kwa tunapokuwa tuko taasisi na maana nguvu ya pamoja. Hii kilichotoka hapa sio Diamond limetoa. Ni nguvu ya pamoja. Ni kama mkurugenzi kutoa maelekezo katika chombo kama ianzishe kampeni fulani mkono wa Idi ambao wakashirikisha wadau tofauti na wadau wakaunga mkono. Na hii ndio maana nasema siku kama ukiunga mkono Wasafi, umeunga mkono Diamond, hapana. Umeunga Tanzania, umeunga Afrika nzima. Kupitia vyombo tulivyokuwa navyo vimeendesha kampeni hii ambayo hiyo wamejitoa tofauti, wadau mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, taasisi kwa watu binafsi, wametoa chango sadaka zao na mimi nimekuja kuzikabidhi. Kwa hiyo ndio maana ya ukuaji, lakini ni maana ya watu wanaposupport na kuunga mkono, manake ndio hii. Kwa hiyo waendelee kuunga mkono kama leo tulifanya hapa, wakati tufanye makubwa zaidi, sababu sio kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya ushirikiano wa watu tofauti ambao wanatokana na ukubwa wetu unavyozidi kukua. Kwa takwimu pengine ambazo tumezipata kutoka kwenye kamati, ni watu wangapi ambao tumeweza kufikia leo na kuwagusa? Nitatoa takwimu rasmi, lakini wengi sana, maelfu. Sema kweli maelfu. Siwezi kusema tu namba ambazo sina uhakika nazo, nitatoa takwimu sahihi, lakini najua ni maelfu watu. Na ninashukuru wote ambao wametoa. Kama nilivyowaambia mwanzo, mimi niko na vision, nasema kama wote tutoe mkono wa kuanzia sisi wenyewe, ndugu, familia, kutoka tulivyokuwa navyo, ama baada ya hapo kuhamasisha na watu wengine nao wameunga mkono kampeni kwa ukubwa, ambayo inaonyesha ni namna gani nchi watu tunapendana, tunathaminiana, haijalishi makabila yetu, bila kujali dini zetu, bila kujali itikadi zetu. Lakini kingine lazima tuipongeze na kuishukuru serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, sababu imeweka miundombinu ambayo imekaa rafiki, na ndio maana tunaweza kufanya vitu kwa amani, nchi yetu ina amani, sikukuu hii tuna amani. Angalia tumekaa hapa, watu ukitoa sadaka kwa kuna vurugu, lakini vurugu hamna, watu wanapokea vizuri. Kidogo tu mtu anaweza kawa na haraka akamwambia usiwe na haraka, ngoja tunapo utafika. Sasa hii vitu vinatokana na serikali kuweka mazingira hayo, kama yeye kiongozi kutengeneza mazingira hayo. Kwa tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wananchi anaotuongoza anatuwekea mazingira hayo, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawakilisha vyema. Hata sadaka hizi pia ni sehemu moja ya neema zake kama uongozaji wake, imefuata mobilize vitu vizuri, lazima afike tofauti. Okay, Diamond, mimi ningekupongeza sana ndio ambavyo una participate kwenye jamii, lakini pia tulishuhudia tukio la iftari ambao ulifanya pale Superdome. Watu waliweza kushiriki na tuliona viongozi wengi wakubwa, ilikuwa ni heshima sana kwako. Lakini baada ya pale paliibuka baadhi ya viongozi wa dini wakiwa wanakashfu na kueleza negative juu ya jambo hilo lilofanya. Labda hili ulilipokea vipi? Lakini pia una rai gani katika hili? Unajua unatakiwa wewe ufanye kadri Mwenyezi Mungu atakujalia. Alafu anajaji ni Mwenyezi Mungu. Ukisikiza maneno ya watu utashindwa kufanya mambo mazuri kwa kuwa utaonekana. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu na matawati na kuhakikisha kuwa nafanya mambo mazuri. Na sishtuki, sijali wala siogopi comment ya mtu ambaye ni negative. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nimepata nafasi, na mimi nafasi hii nahakikisha nawafaidisha watu. Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi kuhakikisha nawabariki watu. Na kuweza kufuturisha na kuweza kutoa sadaka kama hivi na kutoa sadaka. Sasa comment za watu hawezi kuziepuka, kila mtu atacomment anapoona yeye. Sasa kama unafanya kwa sababu ya watu utaogopa comment, lakini mimi nafanya kwa sababu ya Allah. Kwa comment yangu nitaikuta kwa Allah, kisha nashukuru nikifa, ndio mimi nachokiangalia. Lakini comment uzuri pia hata share wa mkoa ajielezea vizuri. Kwa ni vitu vya kawaida, na hata kwa watu wengine wanafanya mambo, msikatishwe tamaa. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na neema zangu.
Mwenyezi Mungu anaelekeza hivyo, kwa sitokee kiumbe kukatisha tamaa. Fanya mambo mazuri, haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kitu gani, hakikisha unaswali. Mimi swali swala 5 watu wengine usizani kama watu wanafahamu. Mimi maisha yangu sasa hivi na miaka 3 na swali swala 5, miaka 3 mfululizo na sikosi yani. Kwa hiyo nataka kusikiza mtu anaimba afu na swali mnafiki. Okay, mnafiki yangu atajua Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anasema funga, nakwambia saumu mbili, yani funga ni yangu, saumu ni yangu. Basi na hizo neema za kwake. Asanteni na wao inaenda kwa Manara. Na mpaka mara ya mwisho nazungumza na kurugenzi wa vipindi, namuuliza naomba nipatie jumla ya idadi ya vitu vilivyokusanywa. Tena hii ilikuwa ni jana saa 6 mchana. Anaambia mpaka sasa tuna mchele tani 3.5, tuna sukari tani 2.5. Zebeo analetea update. Okay. Tani 2.5, unga wa ngano kilo 925, na jeans 7,000, t-shirt 6,000. Na hizo zote jeans, tunaposema t-shirt ni nguo mpya kabisa. Nguo za mchanganyiko 150, maji katoni 200, chumvi katoni 8, mafuta, mataulo, tuna mbuzi, kahawa, magodoro, nguo, viatu, nywele. Anaambia paka kuna nywele pesi 100. Bana sikukweli si wapo watu wanataka kupambia nywele hawamvai siku zingine za shughuli zile. Basi hawa watu namna wanavyotupenda na kutunga mkono wametuletea mpaka nywele. Lakini tuliwaomba ndugu zetu wasanii. Unajua wasanii ni miongoni mwa watu ambao wananunua nguo nyingi sana, halafu ni za gharama sana. Msanii ananunua nguo tu ya 600,000, nguo ya milioni. Unaona akienda kwenye red carpet sometimes nguo anavaa. Tukawaambia, na kwa sababu mimi nafahamu mara nyingi zile nguo akizivaa wazirudi, kwa sababu akizirudia wanaogopa watachambwa mtandaoni. Kwa mtu akivaa mara moja tu kaiacha. Tukomba ukiziweka ndani hapati baraka. Tuleteeni sisi tukawape watu wakivaa. Bongo Trendy TV.